mimi ni mchungaji kiongozi wa kanisa hili Anglikana parish ya Lindi, diocese ya Masasi. Ni vijana ambao uimbaji wao umekwenda kumuinua sana Yesu. Na watu wengi walipokwenda kusikiliza wakiimba, mapepo yalilipuka yakaondoka, wenye shida, matatizo, magonjwa walikwenda kufunguliwa. Na ninakuhakikishia mtazamaji na msikilizaji wa mkanda huu ya kwamba utakapousikiliza kwa makini utakwenda kuwekwa huru, utakwenda kufunguliwa, utakwenda kubarikiwa, utakwenda kupokea upako wa Roho Mtakatifu kupitia mkanda huu na sauti hizi za uimbaji. Ninakualika sana usikilize. Unajua ninasema hivyo kwa nini? Kwa sababu Moria tunasoma katika kitabu cha Mwanzo sura ya 22 aya ya 2 jinsi ambavyo Ibrahimu aliambiwa na Mungu aende katika mojawapo ya milima ya mji wa Moria na akamtoe sadaka mwanawe. Kilichotokea kule mlimani, Mungu alileta kondoo, akatolewa kafara badala ya Isaka. Na wewe utakwenda kusikiliza, shida zako zitaondolewa. Mungu atafanya kitu kipya ambacho utakwenda kukipokea. Ninakualika na kukukaribisha.